Kwa majina ni Bernard Mangoli, nahodha wa timu ya FC Leopards, mimi ni midfielder. Timu yangu pia imejiandaa vizuri. Tumekuwa na msimu wa miezi sita ambao hujakuwa mzuri. Kwa hivyo hii imetusaidia kwa sababu inatoa focus yetu kwa mechi za Kenya za Premier League. So tuna imani kwamba tukipata kesho tutafikiria semi-final, lakini game ya kwanza ndio itakuwa ya maana kabisa. Tunadhamiria kwamba kesho tutapata bao mbili. Bado tunajua hatutaki kuwapea morale sana, lakini tuna imani.